It's our right. Now, vitana pajue. Kenya iko safe. Kenya iko mbaya zaidi. Vitanda saizi mepandishwa za hospitali. Watu hiyo wataweza kwenda shule. University imeongezwa pesa. Unataka tufanye nini? Unafikiria Kenya iko safe? Wachane na sisi kupigania right yetu. Kama ofisa, you step down, mtupatie kazi yetu bana. It's time kuje kwa raia. Article 1, raia ina take over. We the people. Wachane tushuke bana. Jadi tushuke. Wapo ali chuma. Viva! Viva! Acheni tufike parliament. Acheni tufike parliament. Acheni tufike parliament. Watu wanaumia. Pia nyinyi mnaumia. Ukisema mnaumia sisi tunataka wapi nini yake? Ukisema mnaumia na niko hospitali. Stay kindly.